The second phase, ladies and gentlemen, will focus on the issues on the statute of limitations. We have all made the requisite arrangements for the second phase in terms of preparing our witnesses both at legal and medical levels. Our lawyers are optimistic that should we win this phase, then there is a high likelihood that the British government may be persuaded to settle this matter and case out of court. Sisi, watu wa Kenya Human Rights Commission, watu wa MauMau War Veterans Association, na watu vile vile wa wakili wa Ulaya wetu wa Lean and Day, tulifika kwa Prime Minister, tulifika kwa Attorney General, tulifika kwa Foreign Affairs Officer, Mr. Wetangula, tukiuliza wasaidie kesi yetu kwa hali na mali. Na halafu tukasema, tunasikitika. Kwa sababu mpaka sasa, hakuna lolote ambalo limetokea upande ule kulingana na habari ambayo tulizungumzia wakati huo. Habari ya usaidizi wowote. Lakini, tunatumaini ya kwamba serikali yetu itaweza kulete usaidizi huo hivi karibuni.